takobera aliye se kwari bando bane kararuare te gakono gatenga ye nyasae onyangwa njonko onyendwa suburwe irobo ikonare ko irege tandambe ke kanisa njemenyo lakini ya kararuare otero batera gokurungantu aruara tigaturagire gaturuchaine buyeba chiira chiri ale kuriero manene okaganga stage 1 kero stage 2 teyo wono naye takuganya ngoma na nagukorerege kone una keria korerete yona umanye kuiguiri ugiri aye naye gukuiguiri ugiri aye irege tambukero wono manana tigatokonye ekero turabe tukuna kuigira intuigire tororega ki asubuge mabuito ubuge mabuyegenka chianga chichito wege to na ende chianga chito wege te kero kende na sabantu bari to menyete na barabuo na kio manana ga ni to menye na barabuo ye kunyare kana nga no menyete na barabuo asi njirimbe kubugati kana na mali kubuna tura asome na yo manana go konyo njurerie na inje ngo njurerie erinde to sira ne wetera so go sira noko twas to ikiro to le kwa kale na kale mbiya mana so go tegera to saba so gukura tata nyasaye bia mwana singi chukua kuwa nila mwana intue wano mwana na tuwasa vila oto kwa nyeli tuki elima ase elinde elinde na intue toga niyo toko korora na okoro roko tora le bibi ito mtu basi kunya koro le bibi abantu bande na kero tora le bibi ito mwana na oto kwa nye chianga chiria tuwe igete chio kukora kwe chinge nchu chie bibi tuwa abolie elinde kwe tera ase tole abange bacha asole batate bibi ingana tuwasa vila asiyo so yoro motori ito amen. Namna gani hapa? Karongo lingere lika ikando chenge bintombi ya bila kabisa. Basi wano ama namanya sae, aino kwamba hapa tunaendelea kubarikiwa kabisa. Nomo sombonya sae evangelist. Kurukunga richecha evangelist. Otokuwa nile mangana maya kabisa. And nomo geni onelebo ili tukulia lero. Mogeni ito Wotisti Vin. Abasani mbada ba ito kabisa abanga kabisa doje ba to join kuru FB ba to join kuru YouTube. Now you can watch us from kere hanko kile ile hanko ambao ungependa kutupata nayo tuko hapa mangana rabira hata tunataka to jina lako sisi kwa berata to iga alafu kisha baadaye nikuambie abantu mali wako nyokobolinga evangelist bochabeli to komo igwa lakini antura nyoranaki nilimu invite hapa kwa sababu amekuwa kihubiri pande ile ingi obero korandia lakini marandia yetabe kwa Abujana aritabe kwa se ase YouTube kwa sababu tabe kwa se channel yako talk. Bona iga pasta bochaberi bochere pasta bochere mata bochere bona iko iguire YouTube ya yako rukunga L E mata bochaberi Isaac. Tima tivin kiri tapo bochaberi kunya bochera bochere mata bochere Isaac in YouTube. Na marandi anza kura andi aliasa matanga ande tobe to kuleta lagaiga na na tole libaga go chagaiga onya go tuseni kabisa na kotenga mata liga kura se kanisa yito nseseni kwa kanisa kurukunga 70 day aliaso mochibu mochioli na kukanyero matagale yemo no akuruera gari ama kana nalinga kwango kwa na litwa nga matanga gari ndata turanya bekabira tatoiga Nego to pata bia abantu nga abantu bamanyetine kya marika kokwa negoro ya magwa. Abantu bamanyetine kya marika kokwa negoro ya marwa. Igonta gete ora abantu bia mangana abere. Igoro ya marwa aya na kibu kwe kunya kwa negoro ya marwa. Because na tata konyoraga kirigento bana banyasa everything that you ever think iko katika Biblia. Anya na maru. Anya ne bia mata abantu bali bakaita ne bia igoro ya chete. No ne bia ne rasebu. Ade kwa to kubuja kabisa. Abantu bale bakagetege bito binde iko robia chete. No, viko ndani kwa Biblia. Na kiamalika kwa mataka anza kizana kwa dabanga
nga aje kukunywa marua kanyuka pisa ngabwangi aminete lakini kumbe is in the Bible kotake tokunywa marua aje kanyuka pisa lakini omanye nyasawa rosi riesegi amonaye nete amoso munya sae kwa ndege ndege because abantu bamitombara bakatagarate I want to them to know who you are and who what capable you are asa mangana ya yo wasemi kwilingana na sae ubiye mona siribaga yes amangana ya marua aba marua gari jita ibuibere echa nganero na marua ya gutoka jipa naro akara nara tegera ira bantu bade bade banga aya hii jipa gari purified bona jikoli jereye se bukwera ko de banga tunywa hii jipa aya ngona aba bande ba kunywe changa na barabwa yabo gari kanu nare bukunenya kuanete nonya na bengi bari ba kuenga na barabwa bukunye ba kuanete azo bwenge ingana ndi yori tali meye buku ase binte bitoko kora una bona za marua ekarongura ndi marua ngo tabia bagaka ngakanywa marua na chiza kiro aya yanda be ewa marua mange aende ngaja kugundwa iga urojo mondo ko gachali e basia be ke ria banya kitari bako be kero muru irora ngo kwa lakini yo moga ko nyura marua ya mo kungu ko nyu nyure buya kai ko nyara ko mu mura mu iga ko rwali esa nyu ga na street paka ka e ki agara ese ko mu muru mu nu akoroka aya ne buku ya mata banga kanywe kai toje ko gwa te buku ori geria se ga tabu ya chera 125 e mungu 27 ngwa te bi bunu kunywa na ende bali mu kunywa ngo ko ande formula ngwa ne jinzo ko boka lakini bono na ende ko chibosi ni ngwa tabu kelie e ki agara kara formula ya huru ye sabu ari ese ko tanga simplify ko simplify arabu baadaye obe geri chimu ngoni ngo simplify ende na ende ko be geri chimu bono Nga so amanda se kibungo Jeremia merongi bire na isano ebungwe merongi bire na bitano bire igo manana Jeremia omubandi bwo manana agoteba iga eriyo ngatebe bwo ngambatebya mangana aya aya na ro manana bwe meganda nyasaye bwa baIsrail yago teba kanywe koma motinde na moroke muwense na timu imoka na ende azenge njiye se yindarete Mama ikawa tewa. Ono wokonyu raro. Wokonyu kwa gure ise roka. Na ino wanya to isa wasa wa maruwa ina nane Jeremia yu 26. Ea teanga baragu tigano ono kue garakali bie garakali. O isa wasa wa 25 ee yungo 16. Ea teanga baragu banywe. Batinde, bata batabe. Babebu na chiyo si. Asenge chiyo seginda aleta ikurase bali. Iko kokonywa kanywa marua chieto lakini kumbuka ya kwamba iko vita iko vita ese ginero liye omanana ngo koleta ari kuru ese kwari kunyubuya gogo tambuka karoje ebije biri na bibe bike ngo bigo kuhira ine segi omanana ngo koleta ara ku kia sengorere erindo so yuko goro ime wana gotu goja kokoranya gitari yuko ru testimony utaboriri gotu gokorera ki ne tata no kwache tegaiga Ya wata tebi nga na ruete munu. Oyo le ndora ko boli ese kwa ruete. Watu wa ko boli nga no kwa cheta. Omana na ngo kore antara ko ikie se chinsa na ko chire. Erinde amaru ali ako buero. Chinsa na ko chiko shukuri kero na chinsa chiro. Erinde ma ndo to ko kanyora. Ha mi ndo ati. Omana na nabwa te se gi akore ata saba so ba ko tiba. Iga ye wo ko nyuka nyumo na chinsa chiro. Kanyumo na chiro esa chiro. Lakini yo nyore ngeze ina kore te gi. Nero. Ono nda ke te ko ya fomi ra chinsa ko genda ko nyua. Na fomi rango ko akuru ase ke tabu ye isa ya isa ni ibungo ikome na kemo. Rango ko ere fomi ra. Obo beno obwa abantu abo bakoyimuka mambia chuni ba minyoka gochia kunywe binyuwa biwotindia abo bakogendera kobera awo goiko gotuko gokia erinde divayi iyo yabasamba na kubaonjorana ayabero kabana yo gotezi yali yekirwe ande kwa nyuwi gosamba ende bisamba maya toko gana nyakita ali abanya kita ali batata ima ya tayo Story ya esi ekwe. Oh my God. Wana karokori ya liye kebunge kina ana isa isa ni hii bungo ikume na mine. Ewa tanga asa yo, asa bakura, toni le mono. Na guasa mi umo nguye tani ya kerengo. Wow. Wana eka nyue, lakini yoma nyenga ama kweli na alibo sibu gao. Eki agara, ngo ikule nya gitari, uwe ile mubole. Na hende kose buko toka batu uke nganjirinde te yura akonywe. Wana kebe nga mwile mwenye kumole endera anka.
Ibaya aba abamba liba kunywe chama. Ah nomba liba liba kunywa jigini si chipulisi na Napoleon baba tabanga ayai tontu gare purified. Ora takana yen ko inyuri ngaki ugudeli ko tabanga maruna arare purified yo monta kunywa. Ukikunywa kunywa kwa hiari yako. Ulevi ni moja. Eh utina no komo utaumia kwa pili yako pia. Ndage tata soma sege tabu kia merengani. Merengani nui shirina tato, evi unge marangewele na kianda, paka sarasina tano. Mungo kwa tevi indi paka muna jinsu uwe na tako kaya nanayi. Nadali. Ekeresie, merengani. Proverbs. Proverbs. Proverbs 23, mubiri. Shirina tato, fungura ishirina tisa, mbaka teratina tano. Kwa soma anda sumu nguwe kewisi. Ige kwa teba, ningo iyo lanobo be. Ningo iyo ichanete, ningo iyo kuruwana na kuerera, ningo iyo akirwe chingo machitagwe na ratakwe, ningo iyo valire tia maiso, na vantabu bako na kunywe divai, ase chinga kichintambe, na abu bako na kuliga kunywe divai, yochoka nidye neyende, marika watanga to vaisa kuliga liye divai, kuya valire, ekereko vera sege kombe, na kuira na ise ngora ngora. Tuanda kwa soi de paga kwa yangu Guinness, kwa yangu na Coca-Cola. Ocho gani asi kirasi? Yavera na ndi yira manse. Yuko abona marika watheba. Omoelio ni ge koro mabune ngiti na kurasa unaliru. Umunda kusiba, igari ngene ira atara siba. Ugo chigo siba, uyi mukiri yebi gati goro. Kau na kuira nasa ngorong ngorong mune angoko ya Amerika kutumia kana ne. Eki agara nendoro. Bono hivu una marigawa tewa. Ama isa hao ni gara arona mangana mageni. Na hivu rengena hivu ya ombiwe vikolekanu. Nigora hape kuno montora ira ase katika tiye nyancha. Wese kuno montora so moto motambe igoro okoirwe siyo roli. Aya nigora atebe. Nigoba ngagete bororo kule ndi tinyi weti bobe. Nigoba ngwane tibo kongu kule ndi tinyi weti kende. Indi ngocha kuboka ngeanda kule hivye yende. Aya voka. To chenjie pa. Ayenywe reli nonye baguagete chuba gote kwabimbokire gendo elindo rusia rock aya rusia rock lakini nyonyore ngese gine korete gi nero akaroga somi getabu kirige isaya isari hunga marongi wele na bibere iyo tango bobe no bwa bantabu bakuero ka chituoni ko iworo monto ko tanga nje bwana ni tuoni nje tago jeza na nje nini chogo Injega, iga, ongo, minta ke napa ong kura gora, nyua, kita ni jadi kura gora so kunyua. Isaya isano, ibu muka merongkeng dan bibir. Oh, bapak no buka abu, balik cituan. Aso kunyua divai, nah ini barah baremu, aso kau cakania, amane binyua bigo di India. Ayam orang kunyua, etogi, akini nak kata minga, oh nyorengi segenero. Bapak mau mari balik aku iya kamarua. Bago tebanga maruwa yanko njile sana. Na agendere hile. Na somili abana. Na agachile. Na agolila maremo. Na agolila minte vinge. Wana aliku kaninko inyuliga. Aba kungu bakura giri hili virivyo. Wewe. Na onye kuakolile minte vigu akolile. Tibi hongo konya kende. Abana kwa somili kuruwa sana maruwa. Omontai bete bituma vi mongenonda kuchere konda kabeke rongi me ogoja bete bibeke kenyori ninse akabe bituma chita ekechi chibuna sibora omogoya sibete rongi ninse omongenori okorete konda gati garu kweumi omongenondo gande ke omora tachi besobe kanyombo masacho iboja konywera iwo abuna bago teba aye egia konyora ni egeta konyora ayo gosombe ru bintu biane Somi abana, lakini kende nkiyo wala kukonye. Korama kende lero, lakini kende nkiyo wala kukonye. Na hindi na achako wane kinga roo maene, kende nkiyo wala kukonye. Kia wala karoma soma se kitabu kia baku kibere. Evi mungo ikume na vitano. Ewa te angogo weno uwo montulia, oko o montulia kinyuwe kiruro. Kia motindia, elinde, ora roo ketiri andabugaye. Na haya wala kere hili. Eh, na kuisa niketenga biasa rambi ura kore ngegero somi abana. Ayekara haba someli yebi. Lakini umanyenga cheap is expensive later. Yes. Ayeka ukichua ya kuamba. Ekikuwa kori lebono onda isi kerembu ya kuaba somi rugu ya kuaheta ndia bantubande. Lakini kende nkiyo wala kukonye. Eki agara bara gereliwe. Andengo chakotayabole nga barogi. Mana uwa saliri abana bau. Barogi mba inyoleti bana bau usengu saliku bari. Eki nari uko inyulineke, oyorokila abana baye naye.
Ora na wanaru kuyuringa. Utare wanchori yebi asali yebi ngao kore. Elinde wete la sebi asali yebi. Ora le kusino konya abana bao. Ora le kusino konya nkayao. Aguna bantu bari ba kuyuringa. Abaga kambari ba kura tangazu kumwege sa. Bago tangazu kumwege. Kerambauti. Kera ase kere kerambauti. Mwa mwa kumia kasabini. Kasi asio mwa nungi miaka kumine yewe. Na hindi kata mwa kwa nyoramu mwa nungi noyo ye. Mwa kana ya nari kuyuringa. Kuruwa sike tau kia jiturono. Jiturono minu kuhiranirira. Ishirina mbiri. Evi mungo bitano kemo. Onda keten some. Na hindi onye kura sebu kuyaona ayo ligereli. Jiturono minu kuhiranirira. Okuhiranirira ishirina mbiri. Evi mungo bitano kemo. Abagaka mangana nare moiro. Oko chore ilimo. Chio bisho ni ichire iwere. Ochore ye mo. Yungu wabuna eva teva. Kera ave kwa nyoli rege suwa kienyo ni kere igura. So mote gose inse. Aseri iroba. Na onyore nyoni ngina era ile igura sa magaye gosa sa magena to baisa ko ire nyoni eria amona magaye aminda baba ka choreke tawa ta ko ire myons baiga te bo choreke onya ngina chore ngina ayo mwana choro mwa okore ro ya ko ire myons nda ka tingo imoki ngwe moki ke su keria mama ke na nyoni aka ba minto choreke kana na ina mariko imangana ngwana ko chikani so so marika ya Nakia ko era mangana ya akira se chi TV, akira YouTube, amangana ya so mwe onda ta chakuru geta amero. Aya mangana ya Matthew, Matayo 24 ibungo 14. Ewa tanga na enda mangana ya maya, nara andi ku ese yonzi, ko bakiroli, eli bwango maya liochi. Nakia ko era be kukira se onda ta chakuru geta amero. Amen. Na enda karonda sa matanga, na so mete igura ya abana, abana mbale ba kuiburwa. Wama ya konyorangu masaji wa sali rio mkungu, wale ya tiroyo hunde, wale ya tiroyo hunde. Oye kiri ya mkungu na wanyamba tano, na mkungu wa babachire na wana baye. Karangu na atakara na babaka, kongu kubaba teba nga, wane katiba ya ateba, chia ikile chinga kia wana baku hira na soho. Eke ndo kia wangu nangiringa, e katiba nebuku, nge ndo kima nokia ligetu li itangani. Ebuku. Wana babaka bali ya wana wainu bachietu. Awara walivali nwa chiete, kaa ukichua ya kuwa mba wako njiani wanarudi. Watakuchi. Haende kero wako irona, wako irona, wala wanta wanene. Wabu gate chupurado. Kero wako swakuru geita. Igo wako na tiki. Haende babe getu musiki watanga. Habune chinkondi, batakiri chikobine chinkundi. Eina makora bosa, nyuranga naye makora. Ekiara huwa kaketenga wachire. Kwa wate sali yiyo kabako ye chakiri geita. Ebi sebiri bono tuwa ilani re. Ani kwasi kumana ki. Esani mwane kuruge ite. Ebi sebiye ilani re mbiribi. Ebi sebiye ilani re mbiribi achiete. Aero waka achiete karaka ke. Waro waka kumori uwole mo. Iwoko kumia. Ono matakera yone. Umori gire yone. Ebi sebi iko ilana. Iko vira seke tabu ya Isaya. Isaya marongena na kianda. Ebi unge marongevere. Ngevere na kemo. No ebi sebi iko ilana. Na mkungu wane wansi unyo ametu waka achoka tebi. Kungu mkungu na kabeira. Mawa kungu bara achira na wana hapa mura. Kaa ukichua ya kuamba. Watarudi. Mkujiani wanarudi. Isaiah 49. Wama gana yale. Asebi sebi iko ilana. Eli ndo vitebe nga togaleria sana agote takunyara goto isana azata ete kwagacha nani nyuru abakire mbabere abandi injira bari riwa mariko agoteba neba asenga kiyo abana kwa uritu barakwa naso iguete batebe asa igana agote mono togalerie tonyora ase tokomenya eli no kuana ase enkoro ya oguye gurie ni ngonyi burire ta abana aba Niko na asire tie abana bane ingatigwe ndebo sabu no mugomba niko na osatwe nkana gotayaya ine ningonderere ta abana aba nama niko na atige twende bosa abana abanga ibaringe abana baba akiete libuna kwa basereti abana bamuno riri mukungwa banore takaga nduta masereti oba akiete aze bakiete barukirwe birandana barosire Baka ya babetere iri babori sobo nakiyeko gara bago chicha bago te bangi bise biri bono twairanidi ekero te banga ngore konderera iga chie toro mosinini bono kwa mwebire ochiroro masacho mugima bona ekero bantu bakorigere yekieni na wa te ngo maene omwaro ro botizo oyera pi ega komorigere no ano ano gokwana oyano rogendo agochikorigere miyoro bono gokona kwa mereringa ndiene okogenda
Bate ya banga bambi ntutako salikimeza. Omwaro ono yupi. Ya vete le liwano ule moja kanya kuatire. Ano wale ata se njirende ya kabere. Eli hini na baro wanyo rasi wako agacha. Iwa bante bante bonsi ya bana baba bachiete. Baikuete ngamba karase wakari. Barosi ukoro kuwe birentane. Ka ukichua ya kwamba. They are on the way coming. Coming back. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia mtumishi wa Mungu, na hapo hata mangana manga hako na maneno mengi, and I like the way she teach, vile anavyofundisha. Wale baya sai, kire gento mkira asibukume. Teoka geranga, ebinto binibi dokoranga ne mintebi ya sole. No no no, kila kitu iko kwa Biblia. No tema koros Biblia koros, aya tuli munga ndiko bwebuku. Lakini yours pia utara lengere, ebuku ya lengere before you. Habari waje sasa, najua kwamba mnabarikiwa. Waje nisome mateksi kidogo na mgeni wangu hapa, alafu nitawaambia historia kidogo kumuhusu, alafu tuweze kubarikiwa kidogo. Diana soma kiteksi hichi, mbeki chini na kontekst because siko mingi sana na watu wanatutazama kutoka all over in the world. May God bless you. Wacha niweke hizi mateksi kubwa kubwa. Kuna elder mcute anasema every sevoli na inde biiranire. Anzia pale juu, nataka tuanze kule juu. Mala mbabu tulianzia, ili tuweze kuongea na our friends, na zile text ambazo tunazipokea saa hii, katika jina la Yesu. Ninaangalia pale naona Pastor Caleb Oruma, anasema, na kupata from Oruma, kona Apostle Caleb Oguzo. May God bless you, and may God bless you, Pastor, may God bless you. Nina Doreen Swanya, anasema, high five, guys. May God bless you, ma'am. May God bless you. Pacifica Ayuma anasema watching from USA. Thank you Pacifica, may God bless you. Janet Bukwa anasema I Monday, be blessed always guys. Amen, thank you, be blessed too. Kuna Janet Bukwa anasema amen, injili imemwingia kumwingia. Priska Makori anasema amen, injili imemwingia kumwingia. Joy anasema locked in from Dubai. May God bless you. May God bless you, Joyland Joy. May God bless you. Kuna Judy Timonyenya anasema happy Monday watching live from Nyangoso. Thank you, Judith Monyenye. May God bless you. Ninapotazama kule mwingine naona nani ule anaitwa Geoffrey Oindi anasema 2020 na Agnes Sarange Koruakio Wegi Bono Mbono Tole Kangemi watching live. May God bless you. Kuna mwingine pala anaitwa Kienikiaba Susan anasema tuned in from Kitale. May God bless you. Shanisha Shanish anasema Nonde ime korua Katali Moses enigwe mono. Amen. Kuna Elder Mcute. Wow. Anasema from diaspora. Much blessings. Wow. Kuna Sokoro Kinanga anasema watching live from Nakuru. Kumbuka hizi text ambazo nasoma ni za FP. Hivi karibuni tukimaliza hapo nasoma chache pia za YouTube. Na tuweze kubarikiwa. Kuna Elder Mcute anasema wow. I love this message. Amen. Kuna Charity Mkwana anasema amen. Exactly. Anasema hiyo injili exactly, that's the truth. Judy Timonyenya anasema amen, true message. Kuna Viles Mora anasema amen, injili inaingia kuingia. Kuna Janet Mkwana anasema amen, nice message. Amen. Judith Monyenye, hallelujah. Tuende mbele kabisa. Kuna mwingine anaitwa Mocho Koro Kerevi Bikundo. Anasema amen, Bikundo. Amen, Mocho Koro Okerevi. Besifika Yuma anasema amen, God bless you. Amen. Kuna Mocho Koro Kerevi anarudia anasema blessed mom. Karibu tubarikiwe. Amen. Welcome. Anaitwa Janet Mkwana anasema haleluya. Omonene aba kwebo tambe barikiwa mata bochaveli asilingana ligi ya happy Monday too. You are all stay be blessed guys. Amen. Kuna Everin Okemwa, kuna Edina Kombo anasema ongeza for you mom. Wanaume Ngocha. Anasema ongeza for you mami. Wanaume mnapenda mbegu.
mtafuna mnatafuna mnatafuna kwa wingi eba koli wengo mnata banga omugaka likakubulia nyoni yoka likakubulia nyoni baka mauga baka mage eh that's against the Bible yani onye kwa wajire kusino muswati kwa so nyomba kusino mukungu kwa nyoma nyomo mukungu italiyo kwa nyomo mukungu na ando ile no mwana is a curse that's very wrong eh muso mwenye sawa toko wanjire sana lingane lio I think linabariki sana kuna mwenye anaitwa Rinet Matara anasema from Saudia niko ndani kama kahawa kama chai eh kama soda Edina Kombo anasema ongeza folio mtwende kabisa eh Veronica Nyaboka anasema Veronica Nyaboke mangi anasema man I feel blessed be blessed be blessed eh watu wameniangukia message ni mingi ndamaliza hizi zote kweli vile Smora anasema watching from Saudi Arabia ebinto ebire moleru ebire moleru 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 thank you thank you ziko mingi ningependa pia unikubalie maana siwezi maliza zote sahihi maana naona zimeingia zikiwa thousands text ambazo ziko almost a thousand wacha niweze kufungua YouTube ili tuweze kuona pia wapendo ambao wako YouTube text nisome text chache alafu nikwambie kuna kitu ambayo nataka mama asungumzie tu kidogo alafu kisha baadaye tunaweza mulis na ninataka tumsupport nataka tumsupport kwa ku like channel yake tumsupport kwa ku like channel yake tumsupport pia kwa kusimama pamoja na yeye maana tutakuwa tunamfuata tutakuwa tunamfuata mahali popote pale ambapo atakuwa we will follow her YouTube pas YouTube YouTube pale tuna Reonita Nyabuto Reonita Nyabuto anasema so inspiring sana evi sebilia na inde bia iranire waga kien choke ta te koba eh echoke ta koba chingondi echoke ta koba chingondi another message ya YouTube Vincent Makoli anasema Otiso be blessed with this program you are bringing to us Vincent Makoli from Nyayo Estate Embakazi anasema tunashukuru sana kwa hiyo I program ambayo tunaleta na I want to make sure that every week we love this mtumishi wa Mungu anatusungumzia she is good and she's sharp Mungu anamtumia sana kuna Gilbert Chuma my mimi namuitaga ni mzee lakini namuitaga my son anaitwa Gilbert Chuma anasema Gilbert from Kigoli huyo mwanaume anayefanya hizo vituko ameraniwa thank you pastor anaitwa pastor Gilbert Chuma kuna diva hope anasema anaitwa on YouTube bas jina lake on YouTube anaitwa L E Mata Bochere Isaac L E meaning ya L inamaanisha literature E inamaanisha evangelist alafu Mata Bochere Isaac anaitwa hivyo na hiyo YouTube tunamfungulia saa hii tunaifungua saa hii kuna vitu ambavyo tunaweka kwa hivyo ukifungua unaweza kosa yale maneno lakini ndio tumefungua nimemwambia leo hii tunamweka hizo vitu mahubiri yake yote tutakuwa tunaweka ili pia wewe uwe unabarikiwa na mtu tunamsupport akihubiri tunapata yale mahubiri na tunaweza kubarikiwa Diva Op nani huyu anaitwa Netland A anasema watching from Bahrain it is true message thank you thank you thank you may God bless you mocho korokere vikundo wanaume wa siku hizi wanakula kuku na vifaranga it's true muso mwenye sae ama ngana nekene ama ngana ya tunya adechide ti ya roli yoka kurwege sa ebi namba uti minto efu ya mkirase ni spirit frani na ingia wanaume mwanaume anaweza oa mama na pia naoa mtoto kaki ega haki na bwo mwabaro kachingondi babere chingondi batakere chikobi ne chingondi these things are happening from YouTube pia tuna net kuna wengi pale YouTube tutawasoma baadaye maana time yetu tunaona ikiwa pale basi wapendwa ningependa niulize jambo mama kidogo mtumishi wa Mungu huyu atuengeleze tusikize wimbo mmoja alafu kisha baadaye atatuombea alafu tutawaambia kila siku ambayo tutakuwa na hii program na ni masaa ngapi na tutaweza kubarikiwa sana. Kumbuka you are watching Otis TV, tuko sasa YouTube na tuko FB. Unatusearch Otiso ukienda YouTube search tu Otis TV.
ikifungua hapo tu unatuona live na program. Na kama tuko live unapata. Na FP, YouTube tumeanza kuingia leo, maana nilikuwa nimeisimamisha kidogo, kuna vitu ambazo tulikuwa tunapanga, zimeingia sasa tunaanza. Hata saa hii ukifungua YouTube unatupata live. Pia ukiangalia katika yale maeneo ya yale maneno ya ukiingia yale maneno ya FP tuko Otiso Douglas. Kuna link hapo pia juu. Ukitaka kutulink, ukitaka kuingia live hapa tukuone na tuongee, kuna link hapo juu. Hiyo link iko hapo, na hapo kwa comments pia kuna link, unaweza link tuweze kuongea pamoja. Na Bwana Yesu akubariki. Moso moja sai. Again take mo yoka ndete ko kubori ni metenga na chinka kichi achire ande kwa rosire sanga jemele meme ngo okora lakini ngana nere na takonko nyere abantu bami to bantegerete igoro ya family affairs. Why wose inki inki ura tutabi goro ya abantu ababere jingo ndi gwete bako umunda ko enda olio mosacha obogori na no mosacho romo bebuoka. Yani obogori omo yani sorry obogori omo ngina obogori no mwana kore ngana munaye because kwa haye ge sana chi conference ukagerete nga umusacha bwe koromo ngo bantu tokokozia no musacha bwe kagose tokokozia baka bakomongina because okay yebi no biro biko kore kana kwanya mongina tamanyiti lakini biro biko kore kana yebi ndo kwanya rango no mongina na maete because ye kesi ngero kia kwanu tu manza go umusuba umusacha nyomete umwana bagacha bageta na no mwana. Baadae omo gako na no mungwana no mo pasta agaacha na inde akanywa mabono ngina na ngina agaacha akanywa mu no mwana obwate omwana oye bono bago tukorekania ebintu bire makorekanio. What do you think causes these things? Ekinda iraneri ngiringa asinga kijitwa ikire na huku ambako ranga tuwe kili chinga kichio mwalio. Kia kira karoko somase kitabu ya Sauli miya mocha sarasina tate kebunga ya kemo. Ewa tanga rarabu niri buya na huku kukio konene. E kira wanda hapa mabako menyama waiguwa na hini. Inyuranga kira wanda hapa mabako menyama waiguwa na hini. Iye mine tinga kiro muntako kende ira hini yae. Undetariko kende yoyo yonde. Yani hongo mga kane chia mani yenka umongina ni tresara abana kubara na buchi sekretari. Okonyoro mga ka ocha kire kubara hene na yare tresara hene na yare sekretari yuko na kumoni te vinto wano e vinto ibi aja kire kukenda bube. Hane na onyono kutresara wubu na po umongina kwa yuko kutresara lakini yata liko nyara. Waya kujiba ya saka jiko cha kukende fisi wanyo rajiba sa chiri yotu mire kutara kiri tukulie fisi. Jiko ikachika kie fisi yata keire besi chinchiyo. Uko kule kanakuwa chaka koswa. Namba iwere awako nyorango mukungu mbiyao kale mirimo yae mbiyao kora majukumu ngaye buno mukungu lakini kwa nyorango yako kolera mukusiga bebe denge benimbe sisi mbi nyangoli ntambe moye wekere steki nza na bego tigere steki ane yaga nakulia mauga ya ane ngombe bono embe ne embero lakini nende kinale ko tabuna bangina kina ki ndugu anere tikorosa ekiagara agaro monta korosa igo ikire sa ari gwicha amarika gote abanga toge andera go kora maya ekia gitoro sa go kora maya ekiagara kare inga kira ikira togese bono uri uri ekiare igo kumumanya manyange bibilia se kitabu kia petero yo te anga basaja bamenye ni kisemia sa bakungu lakini rere ge deke ge uncho ire kirant clockwise yarona bakungu toko menyeru ngaini nejisemi asaba sacha lakini ukwera tarumo sacha wera ta kumanya no sacha wenda kumanya nejisemi ese ta bugia petero lakini rero iko kire maunjukana wara rero tu ta tiko tiko kumanya no bunga ndio bonge amana basacha ekiara ko nyora ngo sacha oyoiga nelira eri arami bono ko iko menye no bunga ndio boko ganda ko sitia sabali ku atikira bana baise ki nyomba ako ganda sabali ko ganda kurara ko sikuji kumanya ekiara no mbaye tu oyogwatika ande ndete kuena ngakero mukungu ole buoye na understand ti umusaje oye buya na maite weaknesses chiaye bono kokwanya orango mondo neri arami tako marete ro mareri umuise ko manene letra gaisika na ende kokwanya maronga isika katako cha kokasika ende ligie njirinde nkingo tebera abakungu kwatobate chi sensi sane amo esensi agata nalimo ile wo kokwanya koranga ise ko korike ekeje ji kosalika abasaje mate mugwate chi sensi sane Yes, sir. Oh, no, I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it
wanyara harabu katika ma. Wano, nuhonde nari nere, akaba fositi. Kwa jaro mkungu wapuwe wapa chukumu ae. Wano ya mwetele linga no, elio na nche ufa urune ndeti indugara, wikanko leke nakiri, elinde manyakoma kuya. Iko amangana ya gare tuwe itrafiki. Na weka po mkungu wapa nyete merema ya ewe ya, waya wama rakai. Na weka wanga, oposa choyo, ikakora haya, asi nginchi yoko mkara na amangana ya tayo. Iko gare kabere. Thank you. Iko in another way, itu na wakati abu ketangani muan. Cho tegera tege tangani manyanga chinga kiche chay kire ne chinga kichomo ayo. Ento kendi kia kabere manya kera chiti chinga kichomo ayo. It means the spirit which are working now. Omo iko liyo kwa lemere mbono no ne tabauti no omo iko obireja ne meke jere bere. Omo iko obireja no omo iko nyasa. Omo iko obireja bono kwa tete kuruana na kosto iya banto ebirenga liyebiwe. Eh, baka, imagine my brother and sister who are watching us. Yen a man, you marry a wife, then wacha kuonjoka kwa mari na inde baka nyoko biyara. Very shameful. Aba, abona yuko to mozunga wata boso, tisotinzo wame timono lakini mozunga ale wata banga abomination. Abomination. Eke tende kebe piki likyo mwelyo. Obwe metenu na ono wokuwa kwa leki. Okwe. Iko, aba sacha. Marika wata banga to menjina wangayi. Nobo ngayi. Lakini baona tuwajiri tuwajiri wangayi. Baona wangina na wabaa menjire nobo ngayi. Banda banya sae. Ntara soma comments jiri. Nko boli ndeli yo mwelyo. Ndene tumanya kwa soa. Lakini lende. Aba ntumali babere bata toka iganda itoko manyanga. What are they view. Nibu hata ya mwosu wacho mitoto choi nilika yoko kurukunga. According to Everin Okemwa. Everin Okemwa, how are you, sister? Niko poa. Mambo? Poa. Nashukuru Mungu, nimesikia njiri, ni moto moto hapo. Asante. Niko South Arabia na wasikiza. Asante. Umesikia njiri, mtumishi wa Mungu akituhubiria hapa? Yeah. Nafikiri kuna mahali mekuchenga pia. Nimechengeka sana na huyo mamu. Yani memsikia kuwa mamu wa kiroho kabisa. Amen. Kwa hivyo kuna mahali penye umesonga. Nimesonga. Unaona niko chopu lakini nangangana nikiosha fiombo nikimsikiza. Thank you. Everin. Naam. Unaweza uliza mama chochote ama unaweza muambia nini mtumishi wa Mungu huyo? Mimi naweza mpongeza sana nikisema ya kwamba moto ulio ndani yake tunaichochea kwa jina la Yesu Kristo uokoe wengi na ukaweze kukomboa watu kutoka hali ya utumwa. Amen. Ninajua ya kwamba hii injili venye mmeiweka hivi wengi wataenda kukomborewa. Inafika nchi, yani dunia yote, kila mmoja atakayezikiza atakombolewa. Amen. Yeah. Thank you, Everin. May God bless you. Tutahakikisha tuko na hii program every week, siku moja kwa wiki. Mama atakuwa anatuzungumzia na atatuchagulia ile program na ile eneo yenye atakuwa atataka kutua na tufundisha na kutuchenga nayo. Leonida. Yes. How are you, my sister? I'm fine, thank you. I've missed you so much. How are you there? I'm so good. Nimefurahi sana kukuona. Kuna brother yangu hapa. Is the brother? Kuna Mose Osoro. How are you, brother? Mose, how are you? I'm fine, Father Douglas Okristo. I'm fine. Thank you. Nakucheki vizuri sana. Umebarikiwa na injili? Nimebarikiwa sana, Douglas Okristo. Nimebarikiwa sana. Hello, unanipata? Nimebarikiwa sana. Naam, nimeshukuru sana kwa sababu ya injili ambayo nimeisikia. Na naomba ya kwamba neno hilo litajenga wengi. Kuna wengine wamekufa moyo.
na nashukuru sana kwa sababu ya programu hii nzuri ambayo inapatia watu ambao wamekufa moyo na watu ambao at least mtu anasonga hatu anapiga hatua. Hello. Kwa kuna stima imetingizika kidogo. Unatupata sasa? Leonida, how are you? Niko poa. Pole kuendea nyagarasi nini lakini ni notoramo. Umwana uminto? Eh. Na kiwete ngwatsi wasini kune njiri. Oyoma edabono gawe kama ngana ya burungi tiga bantu batiye ko bacinko ndi. These are the people, by the way, when we think of these things, actually the way things are going in the world right now, some of us we will to end up who cannot married because of this. If it doesn't happen hapa zina yani mpaka unafikiria yani unasema ni nini sasa tunaelekea wapi? Yowona bagaka bayi gabari skoga tiga pate me kuisika kaki ama skani nige to kiyama na nayo ngubuga chibesa. Leonida, Leonida, koko romo subati obanda kosoko romo isiko banda kosema labda no bwatu mfanyi kazi nyomba musiki abanda bali baka baka baiseke basiki unozike temukao eh abantu babwati abantu babwati ebibilia nalia magana ara ende burungi. Thank you Leonida eh ingikwanga tayo musomunya sawa tutagerereteka. Aki baba abona ene mam yet bonoga otisasa uku kimuletanga apa at least an advice because she's talking sense actually. Yeah. And we are so happy. Kwanza leo nimefurahia kuona Otis TV kwa YouTube. Yaani na ago kiritiga tumanye tibuna na ago kire. That's how you are. Eh YouTube channel ya yungo minyokotoro ro kwangu kwa subscribe yaani kuna pa. Thank you. And Leonida, motel jabantu ba minto motel baba kambo fe fatina barora. Baba danso bante very bonsi ba. Bario ma te kwa baruka ni kido. O ma te bano na te kwa Facebook kun kwa changanya kido ora kini there there. Wako tuko. Pero eto le Jones, to le FP to le YouTube. Kwa baruka ni lakini rende. We are there. Atwe ni man. Okay. Bono, tata meko subscribe, and now from now on we have our mom who will be atakuwa anashughulikia pia maneno fulani. Magana nara ndali atosinyoma ataya baswati ba minto bale Saudi Arabia lakini wana katubwa to mosomonya sana ndo mongina. Bono gana bakonyara kubakwanira na ndetegetere Onida. We will have a group what about the bale diaspora. Abantu bale Saudi Arabia bale kiseme to twale group. Nabantu bali bale aibona kora kireliga toliga ni maga yete titiga watera kirege ntoso tiso una mocho kora kireliga kireliga relax. Okay, loro choyo de nakona koro kanga mocho kora kare yago tabinga we mocho kora kare. How are you? Wow, I am so fine, my lovely brother, my dad, your hot spirit. How are you? Unasikia vile Leonida ananileta juu. Yes, umeona, unajua mimi ndio mama mkubwa wao. Sasa lazima anajua vile vitu zinaenda. Okay. Yeah. Nime relax. Wacha nisalimie kuna ndugu, kuna our brother anaitwa Chuck McCall. Chuck McCall, how are you brother? I'm fine brother Otiso. How are you? I'm fine, thank you. Unatupata kutoka wapi Makori? Marikare tukuru Saudi Arabia. Wow, welcome, karibu sana. Unabarikiwa na injili?
Thank you. Nane na gokire mamu kwani rega wige to kiengenjo. Ena ndobe goko moreta ega tristi ato okore tinye omoje ito. Yes. Yeah. Thank you. Na kioko matevi, mamu yo. Mamu yongo matena tanya sama siseni. Mm-hmm. Neri verere ya chakire. Rani riti irendi ibase gusuka gukinse na inde atisti oyo gotege oyo koigunko igwara atisti unaboni ganse ndose na pikirie bintu eke movivire koro asari amen ne binda jiko bikorere gas thank you yeah asante sana tubwato muzi wate bidoko runga eldam cute how are you? I'm very fine. How are you there? We are fine too. Kuna kina Doreen ndio wanakusalimia kina Mochokoro Kerebi vifanya mkono hivi mnasalimiwa na mcute. Hey, I can see you Leonida, my baby girl. Our yes. Mom, I'm seeing you there. In fact, I'm very tired of your message. Yes. Me message over there. Me messaging. Mhm. And tikatoko sabira nyasao fanya that you endele na hiyo that burning spirit. In fact, you are inspiring some people. Yani muna nje kwangu nire. Yani kwangu nira ratikanda banga kwangu nire. Nende I believe ngenchire juna kuniru na no ndinare gadisko okuniru that same so yato ko sabira nyasaho kwa nyali tangani alafu ndende ndo tumanya kwa support yo wosukiko tiyari sina sata getoike amen mu cute elietalia yako rukunga l e mata bochere isak bona gango mu igodera tole YouTube o inyole with your friends na basani baito o inyole ko subscribe ko subscribe na ni namba ya ino ira kukura atako kuwa na nere abu ase screen nise namba nere kwenye kweta ya aye na boku kuwa na nere kwenye kweta kumuwa kira ya nde ama kwenye waranga hapa na mitumba li bala abu bata kita device you can call her then maybe na mawa kuwa nige ntukita kama kwa kwenye tiangira nase ndaracha siro nida tiangira nase Mochokoro Okerevi Mochokoro Bono tatebi kwa sese ni igwe? Asako karo maene actually jina sese ni kumbaka na asinyi ruko karegasi amen ditanga ni kabisa ati amba ira neli ngambu ya mono na dengo ira neli mbu ya mono prado tiso ase spiritu buat yo kotorete la ni ingana na kotobe kira ulongi na kotorete la bantu wali babu ya nete kutu sese ni na kotoari ingana ligia amen secondly Inte ingira nilimbi ya muna sauriyo mugenyo Hawa mam Hawa presti mam Asu mujadara ale tribuye ritukurea rero Mujadaro yungu nilo umetu kuna chagetika na unari nga muna ere Kuna goteba maru onyo kukunyua maru kanyu rakini unyole na ki Mutu ya yangi kero Onye go kunyuchi pia kanyu ase biri yao. Lakini nyolenga mutungi kero. Igo ngatari ya maruka kwanera. No nyena basaja onye go koro uvo rangu sikora. Lakini kumaede nga mwisangi ucho kaki. Njuko chuko nyora. Mwenye kwa chonye oto tewi nga enkoko kumundako kule enkoko kuruwe jiro endo nye umameria magena ke wata magena onye nyabaka waka chibi juju Actually mbuja mwono to also kutu advice nande mbuja mwono aseli ngana nande mbuja mwono sana ase TV yetu ya otiso by the way let me tell you otiso yes ma'am Najua nilikujua kitambo sana your first crusade in Nairobi but you don't know me.
Ulikuwa mdogo, ulikuwa nikikumbusha utakumbuka. But I know Mungu naona Mungu anaendelea kukuinua. Najua sisi ndio wale watoto wako wachanga. Siku moja nitakuja hapo nikuelezee mahali tulikuwa. Okay. So vile Mungu anaendelea kukuinua, usirudi nyuma. Amen. Hata akikukupandisha juu kabisa, ukumbuke ulitoka huku chini. Yes. Pia ukumbuke ebisabo biriaga tabo mote kero ga ndere ta konenea no ga sino ko koi gore bisabo. Igumon to onenea webe bisabo. Ewa. Onene oge ndere ne bisabo biao. Yes. Ah kicho limu na bono gwa chakire no mungino yuga nanto chino mungina wa maskani nando otore tere lingana ligia. Yes. Omubwate igo. Kuringana nega siku nega sio gendele tako kora ndoro chega sio gendele tako kora mno kwa watile sam now is signing. By the way, your soletas, God bless you. Simbu ati amangi ndoche kukua nangora. Tiko sise ni huna ando gendele komeka meka igo na nyasa gendele komeka meki. Hey, senti. Thank you, I love you so much and I love you all guys. Na apana kwa kitu warimore megaiga se TV otiso. Kuna otisa tebile ngam. Aba isike waribon spivare Saudi Arabia. We need to come together. Yes. Tobe egurubwa yemo. Yes. Anena mona buna boni ekero munda nyorero boko tuaba ama so tuaba banga so kumunyora nande kumunyorero boko. Yes. That's a good idea. And we will come together na tutasaidiana na tukue kitu kimoja tusonge mbele. Barikiwe. Barikiwa sana. Thank you mami. May God bless you. Nakinganje tutaba mama baiga. Ntaracha sire Onida, kuna mpendwa hapa anaitwa nani hajaongea? Kuna Chuck Mobas. Chuck Mobas, are you there bro? Chuck Mobas, yeah. Are you there? No, I'm there. Ni dada. Oh, ile tatumegetelia. Okay. Mbuyole. Mbiane kapsa. Eba baba ningane ya masomo gani totubuga terero Ege ndonda motebi ngere na tenya samu sesene Abo menta matukana ga toa obunga ina senge jona Ti no ene ti nyoma ti abono tali na ne ti nyom ani oroje kero ya ikere na tuna togo tiga chinyo botwa cha chinse cha isiko na noroje challenge chire chinse cha isiko tali na nege to kere raisi bueno are you there? Hello. Okay, Winfrida ako on. Leonida. Mwano mito ndarari yoma ganyo itokende? Ante nako orabono. Ikanya saa mwole nda mwoye chisemi potambi. Amwa katere ne familia ya potambi. Ewa. In case of anything, we are here. You assemble in Otis TV. Yes. Yeah. Naande bono none channel yae amarandia na muradio muya sana ale ngote matore riale life akora ni nona sama tanga usese conference tuabe kama randia ya se YouTube yae egere mwa subscribe na ni mwanya go sese niwa lakini every week dona to kumarangia one day au tuara chinga kino 1 hour to 2 hours na tuara no 40 minutes is enough agoro to kuandira na ndina bo to kutangaza kana mwa sese niwa. You know, that is very easy. Once you subscribe, you just turn on that notification bell. Una choose every notification inakuambia that maybe Otisa ako live, maybe Mama Martha is live. Unakivyo yes. Kuna watch. Yes. Thank you, sister. Ntubu kato Magwa Chunia, anasema watching live from Nyeri. Kenyanya, Evans, anasema mafunzo mazuri sana. Thank you Kenyanya. Kuna Susan Mbaka anasema mafunzo mazuri kweli. Thank you. Edgar Eli Obash anasema from Longai tuned in pamoja. Anasema amebarikiwa sana.
Kuna Anderson Mongongo be blessed otiso. Alafu otiso kakina wambo unisaidie mimi kama muimbaji mdogo from Kisi. Chukua namba yangu bro. Namba yangu utawekewa hapo. Anderson Mongongo utanicall. Tutaona vile tutakusaidia. Fafa. Kechak chak. Gakio tiso. Good job. Thank you Fafa. May God bless you. Kuna Omagu Wachuni. Anasema. Mose Osoro, good work, Evangelist Otiso. I need your latest album, Ege Tanda Wili. Ege Tanda Wili. Direct. Direct me. Direct to me. Thank you. Direct me. Okay. Go to YouTube. Douglas Otiso Mbongi. Yo wimbo iko hapo. Siweka Mbongi. Douglas Otiso tu. Unaipata hizo nyimbo ziko hapo. Kuna Mose Osoro. Anasema shetani ya shindio kwa wanauma ambao wanatesa. Wanafanya mbaya. Kuna evangelist kuna Kenyanya evangelist anasema mafunzo mazuri sana. Kuna nani huyu? Kuna Susan Mbaka anasema mafunzo mazuri kweli kweli. Edgar anasema from Longai tuned in pamoja. Kuna ya mwisho anasema Evi nafikiri anamaanisha Everin. Everin anasema from Iraq be blessed Omosomba. Amen. Kuna Lovely Boyani, Waselevi, Wasaivi, Boyani anasema, wow, good work Otis, Patrice, jaichua if unakuanga live. Wow, I'm in. Thank you, sis. Thank you, we are live. This is Otis TV. Kuna watch kila siku, kila saa, we are on. Kukuletea mambo mazuri na ubarikiwe. Basi kabla tujafanya ile summer, ile ya kumalizia, wacha nikuletea wimbo ambao unasema endwali menesegia nyumba kidogo tu mechima buru katara kuleta tabanga mechima buru kidogo tu kisha baadaye niweke mgeni wangu aweze kutuombea alafu nitakuwa nimewaambia siku yenye tena tunampata na Bwana Yesu awabariki. Thank you, be blessed with this song and may God bless you. May God bless you. Endwali embe, nesegi ya nyumba. Endwali embe,
kuru kwa buzio Nige tirimo kumo kumbago tirimo kigunu Dora la bege te suti Mokage na vere mamba ito Dora la bege te suti Mokage na vere ta Yena sabara la mine te tukia Mokage na vere ba Charanda ire Dora la kinde buya Mokage na vere baba Aito Mechi maburu Omo za jami tongi te Wa Mechi maburu Omo za jami to ya yangi we Mechi maburu Yaya baba yangi we Ebira mebi mboroche mbitu beta mange Ebira mebi mboroche mbitu beta mange Ebira mebi mboroche mbitu beta mange Batebie endwa liembe ngesegi ya nyumba Endwa liembe ngesegi ya nyumba Segi omo zacha no mokungu Segi omo zacha no mokungu Baito baito Endwa liembe Omo kungo kunga kareka omo zata ni gago zacha omo kungo kunga
kareka omukungu omongaini ligakole ndabuye awe agye mugakone ikyora sire omukungu omongaini ligakole mababa ndiembu yane nabana bane gaki If I go to Timoka, near the Timoko, who come in the net to the other one, I am going to play Timoka. You Mokuma, what you are at the Mate? What you are talking about? I am under the Kumina, Matia Majira, that you choose, the Gamas one. But I would have been at that to go by Golete, I get the Jerry's in a man, use at that to the news, or the travel, Yanni Drogba, Naruni, eh? Mokunga, that Mori, they want an oversight. Homosaja, Omana Koromo, Homosaja, and Komoro. Mama, that I do Komori, Mama, that I do Komori, Mama.
Glory to Jesus, glory to Jesus. Tunashukuru Bwana kwa sababu basi ya nafasi hiyo nzuri. Bwana mimi nitoa matara inaenda kwenye sisi niko kabisa lakini sisi nikiwa mgeni kwa taiga. Tumishi wa Mungu Pastor Ochere Mother Isaac. Basi ningependa tuweze kuwind up alafu kisha baadaye tuendelee na katika hali ya nyimbo. Mtumishi wa Mungu tunakuwa na yeye hapa kila siku on a Monday. Jumatatu na nataka tuwe tujue masaa tuambie masaa basi kamili unajiandaa ikifika Monday unabarikiwa na maneno haya mazuri. Sasa ile ndio. Isiko nyarekana saa 5 mbia. Saa 5. Bae saa 5 basi tutakuwa tunabarikiwa na yeye na kipindi hata kama ni 1 hour ama 2 hours ile muda ambao tutakuwa nao tutaupanga vizuri na tutakuwa tunabarikiwa kabisa na pia mtu tutakuwa tunamwambia tungependa aweze kutusaidia kwa section guard because amebarikiwa na section zote. Anaweza hudumu vizuri na kufundisha vizuri kuhusu family. Anaweza fundisha vizuri kuhusu maneno ya evangelism kwa maneno labda ya wokovu. Anaweza kuzungumzia mambo mazuri ambayo yanahitajika pia kwa kuse. Hata yale mambo mengine ambayo yanaitwa health. Anaweza kuzungumzia mambo fulani machache na yaweza kukuchenga kabisa. Unajua kuna health fulani pia ya maneno. Pandu wakati tumu kura gira kwa nagoa kwa mengi kipia erit. No, wana manganoka na ale erit. Onyo raso kanyo wana mangana mayaiga. Wata yuguwa mangana mayaiga kwa sebu wata yu monta mangana mayaiga yuna mchene. Kwa hivyo haya maneno tuweza fundishu hapa na tuweza kubarikiwa kabisa. Tato kwa mwali baga, liye daika ila, anya yako ilo na nama ye tae, anya yako toye namba ya yabono, nomo nuna inde, kando rejia gendete kwa taa wama na ye emo, lakini bila ilo lede. Na ando ukitaka kumcall, aturuhusu kama unaweza mpigia wakati wa wote. You can seek advice anytime na kujibu na tuweze kubarikiwa. And if you are there and you are you ping una feel you umekuwa blessed, umebarikiwa. Please, namba ndio hiyo inapita hapo chini ya mtumishi wa Mungu. You can support her with anything you have. Kama saa hii anahitaji kamera ili akienda kufanya crusade, anashika hiyo maneno anatuwekea YouTube na tunabarikiwa. So if you will feel to bless mama, you will bless her with anything that you have and may God may God bless you. Another thing, unaweza taka pia kuulizia kitu ama unaweza taka kumpigia simu ukitaji maombi ama ukitaji the word of encouragement ama swali fulani. Mama ameitwa, unajua kuna kando ile ya kujiita na kuitwa, ameitwa, amesomea. So, hako na dharuma hizi zote na amenemeshwa. Kwa hivyo hako na hekima ya kusaliwa nayo, ya kupewa na Mungu, na pia ana hekima pia ya shule. Kwa hivyo, don't worry, unapopata swali kumuliza, you'll get a good answer, atakusaidia. Kuna watu wananiuliza, Otiso, mama, kwa nini mama anaenda kanisa ya SBA? Sisi hapa Otis TV, hatuna kanisa. Otis TV, we work as a body of Christ. Kwa hivyo watumishi wa Mungu mahali pale hako na kama hako na neno la Mungu la kutuchenga, this is the platform. Hata kama ni nani, lakini ana neno la Mungu na ana kitu, watu wanaipokea na wanabarikiwa, na tunaangalia Mungu hako ndani yake kama vile huyu mama, basi hapa ni platform nzuri ya kuja kusema neno la Mungu. Mama ni Mwadventista, ni mtumishi wa Mungu anahudumu pale, na anaitwa katika ma conference makubwa sana. Kwa hivyo hata kumpata hivi it was just a grace. Ni neema tu na nilimpembeleza sana nikamwambia
come to this TV na ubariki watu wetu. On Saturdays, pia tutakuwa tunaletewa zile nyimbo, kuanzia Friday jioni, Saturday tunasikiza nyimbo pia za kutubariki, ambazo zimeimbwa na wapendwa wetu, watumishi wa Mungu, wa Kiediva Antest. Alafu pia on Sunday pia tunapata mhubiri na tunapata pia mahubiri na watumishi wa Mungu ambao wameimba katika nyimbo pia za kutubariki katika zile nyimbo za Crusaders. So may God bless you. Wacha nikupe tu dakika hiyo aweze kutuambia vizuri, aweze kutupia direction vizuri na aweze kuturuhusu kwamba anytime you can call her and upate usaidizi if you need one. Karima. Asante sana Silivaga. Bona leo tebanga Marieta tete kuirora. Marita Mujere Isaka. Ateaba ekanisa yane yanka matagare yemo matagare county center matagare district station ya itontendere South Kenya field na wangu toka lakini katika huduma wangu toka ando nzi asengu rangiriwa ni protokolero agar wangu rangiriwa wiko mbasta wili district ya manye anga akiresi kuna bono wacha akande kruseti ya ntangani kita lagi merongkai orang Naisa Naisa tu umat ini, lo kata tu tulis reti, eli ini juga korang rek kongresi apa angina, beri suci asenggara, ego jaga kita lagi merongkai orang Naisa no, bagi kita lagi yang umat ini juga tahu, wano katia egan tu macam ni way, bermula wano ni way, wano ini kiri, nere ego jaga kata lagi bermula wano jaga kata lagi bermula nane, tu jila ego jingga kijio, nolre amaraja iraif, lekar orang kue kiri tindi kue kiri bintu bila limo. Wangu egeri di tu keri mana egeri ya kau, di tu keri kau buat ini egeri ya kende. Tiada kau buat terania, ekiaga kerang kau buat terani cinta cikau era, mentera aku nak kira kono kau buat kerana malik kau nak terima. Nampak ibu re, ekerang kau egeri tiada kau egeri bintu beria, kau nak kau imagine. Kau kau buat re, angiro mau kau mana angiro mau ke? Bangga kamu lewat sama tinggal kuliah mungkin doa cara dia ru mungkin aku mukungu lihat anjir si ayam sedih jeng kuaruku asyik buku guna mana nari kita ni kiara kiai by the way kerana banyak aku jaga rumah jangan opakka aku iran dera ayam ini betul punya sahari kita ni kiara kiai ninja aku somera sahari kita ni kiara kiai elinde tujuh tak pakka mana nara aku datang kasih si radio enggak abah nak bayi sekarang kau hati giru enggak balik kau iram mungkin do baca aku kau sehari kau baca aku kau cahandua ninja aku orang kiki mana nari kita Indo guna tu mesti musa. Iga kerana tu wujud kena kau gender ranae. Ninjeng kuarok ya mangana mang. Ninjeng kuarok inonya nu wonda. Omong tak kau nyora pusaiko. Asing cerita gua nanti. Ekipu gua cibua makolera. Unga ninki gua kau teba. Kau kira dengan tu wujud kau sama tau sama gua sebuku. Dari kiri tau kau rati oli. Dan kini unga ninki buku ya buat. Nai ninki ya kan itu tau kau. Wono enam ayani sini 0798 019921 Kau iru rande 0798 019921 0798 019921 Amen. Amen. Thank you. Mam bon ramon drabau akresi. Okay, esimi ngakir tak kirian sih ayo suwe tengis nuwe tokuan na ince ngakir ayo nyambo tuku gati ekira ranta gak ada korokalin dekus na onde boleh ringkuan ya ayengkuan ya muno muno takite ayembo likeni gions tak ini yang itu gue usahkan itu umanya sah nanti gue kan gue cium manganda arah tidi gue cium igo ayende bikin gions toshe tolong ngani kyo mana na agan itu tokole ni kita umbil na somi lewinge lewinge tak kita gue jago soma Nomor ni buat kita, we kerungu ano mata what happens, life still is beautiful. Wow. Injil guarok kie, makari diu cengah buat tu meirenya si, kita we kata ngah makari diu buat tu meire, obok ke beberapa bulan gua sehera. Thank you. Komanda nawa sesenye, ayun deh gua kerungu tu rahum merane. Amen. I want to repeat it again. Kamba, I promised you before that I will not disappoint you. Alafu kuambia najua watumishi wa Mungu ambao wameitwa, najua watumishi wa Mungu ambao wamebeba kitu. Na unaposikiza huko sisi ni kwa sala. Mangana na ara yande ayari memono. Ande ya yande tutanya go discuss ya maybe ayari memono. But kwa nyoro mungu na muno huyo. Omwa kresini
So I do understand. Nimanye tege ntaba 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 gwetra. Ege ntaba ntaba gwetra wakata nyako kwa naso mutandao na ha. Otiso. Kakeke ntongere kia njadre ike ntaba ntaba kusyo kwa. But through the phone maybe gwetra asari. Na hane wakonyo lomo swati. Asi nyoko ntaba nyo lomo sati. Lakini asa konyo lomo ngina muno. Amu wakiri nga mama ni kwete problem. Gane kiyoro cha wankonyo. Enga neye mo yuka. Na hane kora unumu ikomo chenu. Na wakonyo ya chenji lomo. Watiso na kwa nilaba ndawa ange, barule sikuwe, batete kuwe ngenta, mwonto tika kuwe ngenta. Na arusi yo mwonto roche, orutile pigipigi roche, na yara wana atele inata ite kocharuka. Kali kote niye gari, kama guwata. Nekira kuma guwata ganja, kwa ntekira kira tekira talirete, umu mwana mwana tukua na kwa nilaba ndawa wate familia, na wana bae, hawa kwa libi asara vyo kwa nikilo na atiko songo, na ande is now, no, umu mwonto mwane. So, ingana, tuko kwasiko tuwale ingano ikirili. Don't worry, stress, work, wear, no. Share with somebody who can help you with the word of God, who somebody who can teach you a kulekebishe na kuelekeshe katika uungu na utabarikiwa. Asa ya menge, kwenye saba siseni, kila siku ya Jumatatu, saa tano kamili, tunakuwa na time kama, saa tano kamili masaa ya Kenya. Saa tano kamili masaa ya Kenya, asubuhi, gaite Saudi Arabia, Babo leo ni tabata tabinga kwa jiri saa tano ga, ni saa tano chini. Habari USA, mekete mwana yige ba, mwana yige bara hile. Mwikere chisa kete babo uke. Bas, na bara mtu chitwa vitri chisa chiyawo, chisa chiyawo abo uke, tuwa rara life chibawo kwa hile asa. So, may God bless you, tutaendelea kuwa pamoja, tutafanya kazi pamoja, na Mungu atawabariki. Wacha nisome text chache, basa siku hapa, and then we wind up. Kuna F.A.V. from Iraq, be blessed from Oswald. Levi boya neno sema wow good work of this but this jai chua if unakuanga live wow I'm in thank you boya ni we are live may God bless you kuna Victor Nyabua Victor Nyabuari hi Otis TV I'm getting blessed blessings from Bible in Nairobi God bless you Eric Obadia good work Otis TV wanasema mubarikiwe wote na tunawatakia mema Pensia Nyabuto Mungu akubariki sana anasema now show iko juu sana watching from Kisi bro God bless you so much for the good work that you are doing and I know that what God has started with will accomplish I love the show amen Mwamugusi TV wanasema amen wanakubali wanasema tumewabariki yani tunatakia mema na mbarikiwe sana Mwamugusi may God bless you through our brother Demcho Nyamo may God bless you for your support David kwa nasema good work Pastor Otis God bless you all Mwamugusi wow welcome Pastor Amen Kuna Otis TV thanks Mwamugusi for your support through Prodentio Nyamo Fafa good job Otis God bless you all Evan Nivesale Amen Leonida Nyabuto Saudi time ni same na Kenya bro Douglas Oh okay kwa hivyo Leonida nisaidia time yenyeko hapa na pale ni same May God bless you Evali Nikesana nasema watching from Qatar, barikiwa sana the man of God. Mili Gospodia nasema time ya Iraq na Kenya ni same. Amen. Thank you and may God bless you. Tuende YouTube, tuende Facebook, kuna wapendo wanaitua Kambo Fefa. Ai! Umetoka chini umefika USA, akaenda Saudia. Wow. Kambo Fefa yuko ndani. Odi na aso irega, mbuja mwole mwenzi. Karibu sana, babo mwano mito. Kuna wapendwa hapa wacha niwaone wametuma kuna Mose Osoro kuna nani huyo kuna Susan Mbaka kuna Kenyanya Evans tuna nani huyo tuna Eric Obadia tuna Victor Nyabuari Stella Petrova wow tisa mapi Victor Nyabuari wow Stella Patrova nasema wow tisa mapi to see tuko pamoja welcome mama kwa mama tam God bless you kuna Naomi Otuli nasema I like the message of the song may God bless you tuna mwingine anaitwa ndo nani huyo kuna Julius Ruba anasema watching from PTC with David Momani thank you David may God bless you tuna nani tuna Veronica Nyaboke Mangi anabarikiwa Elder Mukute
Veronica nyaboke mange anasema haleluya. Ni mgeni hapa lakini nimebarikiwa more than kila siku pamoja. Amen. Elda mkiotu. Sema mambo yuko shwari. Mambo yanabarikiwa sana. May God bless you. Basi kwa sababu ya hiyo ningependa naona Elda mkiotu anafurahi bado. May God bless you. Nataka tuweze kubarikiwa from there kuna mahubiri ambayo yanafuata ukaweza kubarikiwa nayo. Na Bwana Yesu atakubariki kwa nyimbo ambazo zitafuata na Bwana awatende mema. Thank you. After 10 minutes I'm coming back to introduce our new guests, our new presenters that we have here in our studio. Na tutakuwa pamoja nao kila siku na tutakuwa tunabarikiwa. May God bless you. Baada ya wimbo huu narudi tena ili niweze kukuelekesha sehemu ile nyingine na tubarikiwa wakati ambapo tunakuwa na mgeni mwingine. Tu m'as tombé, on a tes mains.
Aria naive, Nara Munakara, Aria Betraida, Nara Munakara, Adina Sarevi, Nara Munakara, Adimayo Bagwene, Nara Munakara, Nata Bagwene, Nara Kosulia, Nara Bosulia, Nara Yatemba, Nara Bosulia, Nara Bitemba, Nara Bonabu.
sibiba mojo keye Amandona manyete vansibiba mojo keye Nonye na vende mo vansibiba mojo keye Abasani vane vansibiba mojo keye Umanya wante yomo sacha nga kita kwa moyo Umanya wante yomo sacha nga kita kwa moyo Oh yeah.
Tegadia Maleko, Tegadia Maleko, Nitu Kondero, Mungina, Nitu Kondero, Nitu Kondero, Mungina, Nitu Kondero, Nitu Kondero, Mungina, Nitu Kondero, Wakire Huya, Era Karate Kaba, Wakire Huya, Era Karate Kaba, Moyale, Yesu, Moyale, Moyale, Yesu, Moyale. Mambo iko salama sana wana wanya saa na kata binga unajua leo ni siku ya baraka kabisa mundu naro mtabinga Monday, blessed Monday na kata binga amen uyokuwa nilege nitekia kabisa basa tunapoendelea leo niko na our new presenter ambaye pia tutakuwa pamoja naye katika runinga yetu ya Otis TV kumbuka hii ni online TV ambao unaipata FP unatupata YouTube kwa hiyo jina Otis TV. Kwa hivyo nikapenda tu kwa dakika moja niweze kumkaribisha dada huyu. Wengine labda wanamjua, wacha tu nimjulize kwa jina alafu kisha baadaye niweze tuweze kumjua alafu nimkaribisha kwenye Otis TV. My sister. Yes. Na kiwana baba. Yeah. Na kidogo koroka. Tia somebody tana ali alase ekevandi kamili ngoroku Hailin Mecha. Hailin Mecha. Yes. Hailin Mecha ngangai. Nkere marani asako ku matongo nyanjela. Thank you baba. Yes. No the people. Atrava people. Bad. Okay. Karibu sana Otis TV. Sante. May God bless you. Remember mtazamaji ambao unanitazama na kutavinga toka natoka beka wa presenter sababu nyanjela kwa kutoa vipindi vya kabisa. Irene she was the one of the people when walikuwa walikuja hapa kufanya some interview na Mungu amemsaidia we have her na nimesema ni vizuri ni introduce kwa hivyo unapomuona ajua kwamba is one of us in Otis TV kwa hivyo our sister ningependa kusema you are much welcome ningependa uweze kukaribisha mafans wetu sisi tunasemaga Otis family because yeyote ambaye anatutazama yeyote ambaye yuko pale anatuwatch tuko pamoja tunajiita familia moja na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Wapendwa na uambie kwamba utawaleti down
kwa vipindi zako Sauti TV ama mambo itakuwa namna gani? Asante sana. Nashukuru sana. Litanga ninkora chaka no muntu wiki gusingo tebanga niko togochakira kurunga. Nchabuna natebanga ro kumeja Hailin nalire inaste go tanga nere riata. Korende bono niko manchua omuligeria oma Otis TV family. Niko gokwarigania edinde ninjiko koretere mirubiryo abuna togochunyara ko batoko banga ni mete nga tinko bareti nsepi. Unere botambe wose buna okunyara ko bagoko nara nigo ngo chokoretere mirubiryo miya edinde no ina yo manyano ko tebanga amaene bono nari naikire ase e family ndani ndani kabisa. Igo nigo ngo kwaligani kabisa bukera lituko ndochunyara ko batoko mena ase emirubiryo ito. Nende ntori nogo semeri inga. Nende tingo tokuruwe ida. Mpaka chabange promise. Tutakuwa tunajifunza mengi. Nende ganga ya ito. Gose ganga ya nenche kuna omwa na habari. Nogo inform. Kuhu educate na kuhu kuhu entertain. Yes. Amen. Amen. So I want to welcome. Waja nikalibishe Aileen kwa niapa ya Otis TV. Yes. Our team from Saudi Arabia. Our team from USA. Our team from Mombasa, Nairobi, whatever, all the world. Nawakaribisha wote, nawakaribisha Irene, may God bless you. And hope what you have promised us, it will come to pass. May God bless you. Kwa hivyo wapendo nawakaribisha sana. This is our sister, tutakuwa pamoja hapa naye. Na mambo mazuri utakuwa unabarikiwa. Kwa sababu Irene pia amesomea hii, kuna taaruma hii. Na naambini kwamba akatoka Andrete na hapo usisi ni namanga namange. Otis TV toko tumeka chiruka chance. Toko tumeka Swahili, tumeka gusi, tumeka kesongo. There is no any problem. Wako chomo ndakwe kuli na bao kwani kulia to interpret. Lakini lende kwa lugha hizi tatu tutazitumia. Kiingereza, Kiswahili na Kikisi. Na Mungu awabariki sana, bijamono sana wana manyasai. Kiambana ndio tero kwa kwa mo Elio. Then bono my go change go morobelio maleta ru morobelio ndo mwa elio mosse ni gusa ya maleta ro batero kole ga ga go te banga ya go te rango le ga go te gwa to seni sana na hiyo song naipenda naipenda na wanja sana hiyo tera mimi na wanja sana ngai bono koro ko ngai bono ko chi computer chi abuchira tatu tiso chi computer chi abere chinyinke Wacha tuligi wimbo, wacha tuligi wimbo. Wimbo ndio hii inasema Ava Visa by Douglas Otiso. Yangalata katara kuna onya sago. Kabisa, mundu naro sabako teroko. Mundu naro sabako teroko. Tikasi sini kuna kwa. Karibu sana and may God bless you. Kuna po endelea kusikiza. Sago sini. Amen. Yeah, man. I can't be the one.
I'm gonna know how to do it.